At the start of 2014, I launched the Beyond Zero campaign, distributing mobile clinics throughout Kenya. These clinics are an important step in the process of bringing health to the people and adapting solutions to suit communities' particular environments. Wana Kenya sote tunakushukuru. Mama wa taifa, Margaret Kenyatta, kwa kazi nzuri unayoifanya, kutupa maisha yaliyoboreshwa. Wana Kenya sote tunakushukuru. Mama wa taifa, Margaret Kenyatta, kwa kazi nzuri unayoifanya, kutupa maisha yaliyoboreshwa. Beyond Zero imewasaidia wengi wanaohitaji katika taifa letu. Beyond Zero afya bora, Beyond Zero uzazi bora, Beyond Zero maisha bora kwa Wakenya wote. Beyond Zero afya bora, Beyond Zero uzazi bora, Beyond Zero bora kwa Wakenya wote. Kenya wote, Kenya watabasamu, hofu imekwisha katika mambo ya uzazi.
bora.